Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Uliyetayarisha makao yetu mapya katika hivyo tutaingia sehemu ya misa na tutamalizia na media. Asanteni. Our son was. Kwa sababu kifo kimeingia. Hasa pia wale tuweza kushiriki na kufanya kwa Ken West Sub County Church na Father mwenye parish. Condolences ya County Commissioner. Mungu ni mwema.